Hello na karibu katika video ya mwisho katika hatua yetu ya kutumia matangazo ya kulipia kuweza kujenga soko lako. Naamini umejifunza mambo ya msingi kabisa ambayo unapaswa kuyazingatia kabla ya kuanza kulipia matangazo, ambapo katika huu muhtasari, hii video tunazungumzia muhtasari wa vitu ambavyo tumejifunza. Naamini ushajifunza vitu vingi, na kabla ya kuenda kulipia matangazo nimekufundisha vitu vigani na inabidi uvishike kichwani. Ni kwamba cha kwanza kabisa nilikufundisha umuhimu wa matangazo, alafu nikakudokezea vitu vitatu vya msingi ambavyo inabidi kuvielewa katika kufanya matangazo. Kabla ya kufanya matangazo lazima umjue mteja wako vizuri sana, na tukamchambua mteja. Inabidi uandike story yake, uandike profile yake, uandike wasifu wake ili kusaidia kuweza kumjua vizuri, kwa sababu tangazo linaenda kwa mtu. Kwa hiyo mtu unayemlenga lazima umjue vizuri kwanza kabla hujaandaa tangazo. Ukishamjua unayemlenga, hata tangazo lako utajua jinsi ya kulistructure vizuri. Lakini pia katika jambo la pili tukazungumzia ujumbe. Kwenye jambo la pili tukasema ni ujumbe. Lazima ujumbe huko uwe vizuri, na ndio maana kule baadaye nilikufundisha namna ya kuandika matangazo mazuri, nikakufundisha na formula mbalimbali za kuandika matangazo ambayo yatabeba attention ya huyo mtu aweze kuchukua hatua ambayo wewe unataka afanye kwa ajili ya kuhakikisha anapata bidhaa au huduma yako, au anakufuata kwenye magrupu yako kwa ajili ya kupata huduma vizuri. Na cha tatu tukasema ni kuhakikisha sasa unajua jukwaa la kuweza kumfikia huyo mtu. Lazima ujue kama ni radio, kama ni television, kama ni nini. Na sisi kwa sababu tunatumia social network hizi, tunasema tutatumia Facebook na Instagram. Nimekufundisha vyote mpaka jinsi ya kuconnect Facebook na Instagram ziwe pamoja, kutengeneza page. Vyote hivyo tunaviandaa hivyo ili tukaanze sasa kufanya matangazo, kuweza kuwapata watu wengi kabisa kuja kwenye magrupu yetu au kwenye group lako kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo mambo matatu ndio hayo: kumjua mlengo wako, kujua jinsi ya kuandika ujumbe mzuri, na kujua mahali ambapo huyo mtu anapatikana ili uweze kumfuata huko. Hivyo vitu vitatu ni vya msingi sana. Ukishindwa kuvizingatia, matangazo yako hayatafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hatua ya tano ya kozi yetu tunazungumzia, tumeanza na somo la kuzungumzia mambo ya msingi ambayo ni matatu. Na hayo mambo matatu ndio ufafanuzi wake umekuja katika masomo mengine yote, lakini hayo mambo matatu ndio msingi wa hii hatua. Maana yake hatua ya kulipia matangazo ni kozi nyingine ambayo iko separate, nafikiri nishakutumia, lakini hapa ni kwanza tu nikuonesha namna ya kufanyaje vitu vya kuandaa, kwa sababu usipozingatia hivi hata ukijua kulipia matangazo haitakufaidisha. Kwa vile ushavijua hivi, basi ni ruksa kuendelea mbele. Lakini hatua ya pili nikakufundisha mambo ya kuzingatia ili kumuelewa mteja. Ndio nikakwambia habari za kuandika wasifu wake. Ana umri gani, anapatikana wapi, ana kipato gani, ana changamoto gani, ni vitu gani vinaweza vikamfanya asinunue. Vyote uweze kuvijua, vitakusaidia kuweza kuwasiliana na mteja. Lakini mbili, nikakufundisha jinsi ya kuandika ujumbe mzuri. Nikakwambia kuna ujuzi unaitwa copywriting. Huo ndio mtaji mkubwa wa mjasiriamali mtandaoni. Ni ujuzi wa thamani sana kuandika matangazo. Nikakufundisha aina za matangazo, mifano ya matangazo na formula za kutumia kuweza kuandika matangazo mazuri, kama kuzingatia kale ka formula ka AIDA, HSO, PQRR, WR namna ya kuandika matangazo, kuweza kuweka story, kuweka vyote ambavyo nimekufundisha. Lengo ni kufanyaje? Ni kuhakikisha unakuwa na uwezo mkubwa wa kuwasiliana na mteja na kubeba attention yake. Sasa kitu cha mwisho nikakufundisha pia mambo matatu ya kufanya Facebook na Instagram kabla ya kuanza kufanya matangazo ya kulipia. Hapa nikakwambia lazima kwanza faida za Facebook na Instagram. Kwa nini utumie hii mitandao? Nikakwambia hii ina faida kubwa kwa sababu kwanza watumiaji ni wengi, kwa hiyo soko ni kubwa. Nikakwambia lakini gharama zake ni ndogo. Nikakwambia ushindani ni mdogo, alafu kuna features nzuri za kuweza kutarget watu wengi. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana za kuweza kufikia mamia na mamia ya watu, maelfu na maelfu ya watu kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo nikakufundisha pia kutengeneza Facebook page ambayo ni ya muhimu sana kwa ajili ya biashara, Instagram account ya biashara, lakini pia kuziunganisha ili sasa uweze kwenda kulipia matangazo na kuwafikia watu wengi
na kuwafikia watu wengi ambao sasa utaenda kuja kufanya nao biashara katika hatua zingine ambazo nitakufundisha za kufanya mauzo endelevu, kukuza biashara. Kwa sasa fanyia kazi hivyo ulivyojifunza. Hakikisha kila zoezi hapo ambalo nimeitoa umelifanya. Kama ni matangazo, anza kupractice. Kama ni kuandika matangazo, kama ni kutengeneza page, vyote hakikisha umefanya kabla ya kwenda hatua nyingine. Na hatua inayofuata ni sasa anza kuisoma ile kozi ya mauzo, lakini pia hakikisha unafuatia kozi hii mpaka mwisho uweze kuhakikisha unapata picha kamili, kwa sababu unaweza kupata vyote hivyo kupata watu lakini ukashindwa kuwafanya hao watu waweze kufanya biashara na wewe. Kwa nini? Kwa sababu haujui kufunga mauzo. Haujui kutoa ofa. Haujui namna ya kuwaelimisha waweze kukuamini. Kwa hiyo ni vya msingi sana kuweza kuvijua vyote hivi ili kusudi utakapoenda kufanya kazi iwe rahisi kwako. Kwa hiyo hongera sana, tukutane katika masomo yanayofuata.